kimetenga maeneo, kina mpango matumizi bora ya ardhi. Kimetenga maeneo yake kwa matabaka. Kwa maeneo ya makazi, kuna maeneo ya malisho, kuna maeneo ya misitu. Kwa hiyo eneo hili tunaliona hili tulitenga kama eneo la msitu. Na ndio maana mpaka sasa hivi kiliangalia linavutia kwamba lina miti ya kutosha, na ndio maana imepelekea sasa hivi tupate wawekezaji wa kuja kuwekeza ndani ya kijiji. Ndio kinachopelekea hadi baada ya Tarangire kujenga geti lao hapa, basi na wawekezaji wakavutia na maeneo wakaja kuomba sehemu kuja kuwekeza, tukapatia maeneo basi tukaendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo hapa akija mwekezaji anataka kuweka hoteli maeneo hayo anapata. Hapa hatapata kwa sababu nilichokifanya hapa Tarangire waliomba eneo la kujenga geti la ekari 50. Tukapatia kwa muhtasari kwa maana kwamba sasa hivi hili eneo linamilikiwa na hifadhi ya Tarangire la ekari 50. Liko kwenye mamlaka ya hifadhi. Ndio. Na mheshimiwa hata anavyosema mwenyekiti kuhusu mpango bora wa matumizi ya ardhi. Hifadhi maana yake ilikuwa na mradi wa kufanya mpango bora wa matumizi ya ardhi kwa vijiji 30 kwa wilaya ya Babati na Simanjiro. Na kwa hapa maana yake Sangaiwe pia linufaika. Kwa mpango bora wa matumizi ya ardhi anaozungumzia mwenyekiti tulifadhili na uliweza kutekelezwa kwa maeneo yote ya vijiji vya Babati, wilaya ya Babati vijijini. Kwa hiyo ndio saidia. Ndio. Mpango bora wa matumizi ya ardhi ndio kabisa. Kwa maana tulifanya mpango bora wa matumizi ya ardhi na kwa maana utekelezaji pia tunaendelea kufanya follow up kwa maana namna gani wana implement. Ndio. Kwa hiyo vijiji vingapi umesema? Tulikuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi kwa vijiji 31 ila tulifanikiwa 30 kwa wilaya ya Simanjiro na Babati. Lakini kwa wilaya ya Babati tulibatika kufanya vijiji vyote. Babati vijijini. Ila Simanjiro tulibakiza kijiji cha Kimotoro kwa wakati ule tulikuwa tuna changamoto ya mpaka. Kwa sasa hivi ndo tumekiombea tena ili tuweze kukamilisha baada ya kumaliza ile changamoto ya mpaka. Na kati ya vijiji 30 ambavyo mlisaidia kufanya matumizi bora ya ardhi, vingapi vinafanya vizuri? Kwa ukanda huu wa Babati vijijini, vingi vinafanya vizuri. Vingi vinafanya vizuri kwa sababu wenyewe wamejitengenezea sheria zao ndogo ndogo kwenye kutekeleza hilo. Kwa sisi tunachojaribu kufuata kuona maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za malisho yanasimamiwa kupitia zile sheria ndogo ndogo walizojitengenezea. Kwa kiasi kubwa mpango bora matumizi ya ardhi umeweza kuwasaidia kuweza kutenga baadhi ya maeneo, kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya uhifadhi, na ndio maana naona wamefika hapa walipoweza kufika. Na Sangaiwe ni moja kati ya eneo linalofanya vizuri kabisa. Kwa hiyo vijiji vingine navyo vinafanya uhifadhi na pia wanafanya na utalii au wengine kwa kiasi, sio vyote vinavyoweza kufanya. Kuna maeneo yanayofanya vizuri zaidi yakiwemo Sangaiwe, Vilima Vitatu. Lakini mengine yanafanya shughuli za uhifadhi lakini bado hawajafikia kwenye kiwango kikubwa. Na vyote hizo vijiji vinazunguka hifadhi ya Tarangire. Vingine vimepakana moja kwa moja lakini vingine viko pembeni, lakini bado kwenye ile ekolojia tunavichukua kama sehemu ya vijiji vinavyopakana na hifadhi ya taifa Tarangire. Na ni majirani zetu. Kwa hiyo hata inapokuja shughuli za uhifadhi, kupeleka miradi, kote huwa tunajaribu kushirikiana kuweza kuwafikishia. Bila kujali aliyeko karibu na mpaka au aliyeko pembeni kidogo, lakini wote tunavitemu kama vijiji vinavyopakana na hifadhi ya taifa Tarangire. Ndio. Amna, ile eneo lilikuwa ni eneo la kijiji. Maana yake alijashikana moja kwa moja, limepakana. Maana yake sisi ile eneo limepakana na hifadhi. Lakini alijaingia sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo wenyewe walitupatia eneo la sehemu ya kijiji ili tuweze kuanzisha gate. Kwa hiyo eka 50 mmepewa kwa ajili ya buffer zone pia mweze kufanya na shughuli. Kabisa. Na amruhusu kuweka hoteli kwenye hizo hifadhi. Sasa ile eneo kwa sababu liko nje ya hifadhi hapa tuweze kuweka hoteli kwa sababu uwekezaji unaofanyika sana ndani ya hifadhi. Unapokuja kufanya uwekezaji nje ya hifadhi inakuwa sasa chini ya mamlaka nyingine za vijiji. Kabisa. Eka 50 ni kwa ajili ya gate na kuhifadhi na shughuli zingine za uhifadhi kwenye kuhifadhi mazingira ili kwa sababu wanyama mara nyingi wanakuwepo. Na huko kama unavyojua Sangaiwe wanatusaidia kuwapokea wanyama hawa wanyama pori. Kwa hiyo maana yake unavyoacha eneo kama hili wazi na kwa ajili ya kuhifadhi inasaidia kama buffer zone wasiweze kuathiri moja kwa moja wananchi kabisa. Ndio. Kwa kubwa kama main gate lakini tunaweza kupata wageni. Kwa siku tunaweza kupata wageni paka makadirio average tunaweza kupata wageni paka 70, 80, 100 ndio. Kwa sababu pale tunaweza kuingiza hadi wageni 1000, 2000 main gate. Lakini kwa huku kwa siku kabisa. Na tunaweza kuingiza magari hadi 300 hadi 400 kwa siku. Kwenye main gate. Lakini kwa sababu hii iko pembezoni tuna wastani na kuingiza magari hadi 100, 200 tunaweza kuingiza hapa. Sio ndogo kwa uhifadhi wa kijiji bado ni uhifadhi mkubwa sana. Kwa hiyo hongera sana. Asante. Na tunashukuru TANAPA kwa kuweza kusupport vijiji. Kwa sababu usikute nyinyi msingeweza kuwashika mkono na elimu ambayo mmeitoa kwenye serikali ya kijiji
wasingeweza kufikia hapo walipofikia. Hilo wazo la kuwa na uhifadhi hospitali lisingeweza kufikiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kusaidia uhifadhi kwenye hivyo vijiji 30. Na sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kuwapa support kuhakikisha kwamba tunainua utalii kwenye wilaya yetu ya Babati. Na tutaipromote zaidi hifadhi ya Tarangire ambayo iko kwenye wilaya ya Babati ndani ya mkoa wa Manyara. Tarangire kwa kiasi kubwa iko hapo. Iko Babati. Iko mkoa wa Manyara. Ingawa tunapakana na wilaya ya Arusha pia na Dodoma, lakini kwa asilimia kubwa zaidi ya 80% iko mkoa wa Manyara. Iko mkoa wa Manyara. Na tuendelee kueko hivyo kwa sababu iko mkoa wa Manyara. Hao wengine wanapata tu hadi kidogo, lakini Tarangire iko mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati kwa kiasi kikubwa mpaka Simanjiro. Si ndio? Kwa hiyo tutaendelea kupromote na tutaendelea kusupport kazi hii. Kwa hiyo tunakushukuru sana mwenyekiti, pia mngeweza kufundishwa na mkaachia hapo hapo. Tukuachia. Tulingangania mpaka tukafika hapa tulipo. Asante sana.